kama movie, as ni kama kama movie nimebakisha tu visa ya kwenda Hollywood. Bro, mimi hakuna movie unaweza niambia sijui. Hakuna movie unaweza niambia. Wallahi. Unakuwa kama Black Panther ilishika. Nini? Black Panther. Ah, si ndio kidio. Ah, si ndio mwenye stereo wako anakoga na mavuli fulani hivi na mkuki. Ah, hizo ni za Natalie. Black Panther. Yoni video ya Chali Karuni. Eh bana, unaona kwanza hiki kininive kiko kinakuja hiki kimkukia hiki juu. Kina kamili kina mtaba hivi. Kilikuwa kaki dress kaki harusi kina kaki gown kia white hivi kina Maria, ona Maria. Unaongelea wedding show. Kwamba nile personal pia ngame date. Eh. Kumbe date. Akatokea kwa kile kimoto. As you can see, I am not there. Ah, ile plani kama tu tururu. Ile wana dance dance hivi na kwanza kuona hata ile kina kibe is like na kids bana. Hizo ni mimi mzaki na tuni kids. Gives gani? Wewe unaona hapa video za watoto. Mimi na kwambia kwanza ile logo yake hivi, hakuna logo mbaya ka hiyo. Ile kidogo. Logo. Bana anafanyia hapa. Eh, ni kama ya bendera ya Kenya ile zile madizi na ka hivi na ka. Unaona se plani ile trend plani ule. Eh, wewe unataka kuomba studio? Kwanza ule msafara anakwenda kibezi ule tena. Kwa hivyo unasikia ulikongo. I want to kill it kitege biko na mamanyoya hivi. Ah, tumbie kwa. Eh, ina kakabe ya chinja kuku iko na manyoya mimi. Bro, atongelea bezi ya jaba bro, tulia. Bezi ya chinja kuku kia tena. Nini? Ah, wewe kitoko mbani. Sami hakuna tiuri bamba kama ile time wanamkeka kwa ice ati abone. Oje hapa anavuni smoke. Ina kasoda baridi. Unajua kikanga soda kwa fridge kani baridi ni kafaya. Bro, hata nja atongelea mambo. Sika soda studies. Social studies. Kwa hapo ndani ukimfunika hivi ana refract. Wallahi. Inakwenda spa. Ana come up again. Spam nimesikia. Unajua time spam duct inatoa spams you lock nini intestines alafu moja kwa moja kwenda huko. Sio mtu mmoja. Yeye mjenga sana. Yeye mjenga sana. Hiyo pati ya spam. Juni mnapiga story yangu mimi na mimi sijui. Za mwangalia sponsor alafu nikakusema sasa unajua movie zote. Wewe unajua movie sijui unataka kwenda wapi na visa. Seria sponsor imeni affect ya kunyonga. Unajua mimi na kadhalika. Alafu sponsor zinakoa kwa mkono alafu nasalimia watu sana feel kama ni watoto wangu wamekuwa. Unasema unataka kwenda wapi Hollywood? Watoto wangu wamekuwa kusalimia wase wengi sana alafu nataka kwenda Hollywood na machozi. Eh, sasa ndio machaguli kubwa alafu ni wana tu nikinyonga na maybe uende hell. Energy Radio.